Gobat Nikurua Sechera Yavasibo was a Kisii prisons, Nigobata Rabasubat, Valibudravana, Asin Yagatarian Yakisi, and Nanakoba Omoyo, Aseganga, Yoko Ravana, Babekaribero, Beritugo Chengarali to call Oliavasubati and Sengima, Omorikiton Demo Steven Norboti was Sentura, Yuikrano. Ambatu Kata no Wakarit Koriavasubati and Sengima, International Women's Day, Nigabionbe out of Gandreta Westoki Kovasira. Aba buata niko rukisi prisons wa kusangana vangi na waibu lalero imenya gitari ya KTRH. Nigo babasa bakule ndaba na babobu ya ase chinchera chiraba biyoki. Sasa siku ya leo tumeona nasi kama wana magereza. Tuche kwenu akina mama wale mumekubali kupata watoto. Iwe umepata mtoto kijana, uwe umepata mtoto msichana, uweze kumulea kwa usawa. Usicho ukasema kwamba mimi nilikuwa nafikiria this time unapata mtoto kijana alafu moyo wako usononeke. Nigo baba sababu subati konyara gwetu mase bintu biribyonsi bagokora elyo kwegendereri. Nasi wa mama wacha tulee watoto wetu katika njia ya kiungu. Tutakapowalea katika njia ya kiungu tutakuwa na familia na tutakuwa na kanisa na tutakuwa na taifa. Aso musangirikano uyu niwe basababa ntobonsi kokokera abasibole ko ruchichera asenge njo niko baira maigeli amaya akuba onjoreri chimbu chiyabo. Bosi bweri tukeluri abasubati chuma inegocha niko bona abantu basabiruko basikana kubasira bangina asama onjoreri bakoleta asebinyoro. We are equally the same as first class citizen. Watu nambari moja. Mama ni namba moja. Na tunaambiwa ya kwamba unaposomesha mtoto msichana, umesomesha taifa mzima. Ginko ripoti reta seni Kisii and Nyamira TV. Letaliane, Ndemo Steven.